Ndio ukumbuke sasa hiyo ni matanga, kila mtu ako hapo. Ikabidi huyo langu amechukua karatasi, amekuja hapo amenipanguza, like kitambali nipanguza, na akachukua karatasi, akachukua huyo mtoto akamfunga na akamweka ndani. Asubuhi mapema nikaambiwa nitoke niende nimzike. So kulikuwa na kashimo kama mbaki hapo. Sasa nikaenda nikachungulia. Mimi nikaona miguu ine ndani, sioni vichwa. Obviously mguu mbili najua ni za bwanangu. Hizo zingine sijajua. Thank God alikuwa na CD. Alikuwa amevaa CD. Ngoja. Ulikuwa unaona kila kitu? Kichwa tu ndo usioni, lakini huku kwa miguu naona. Alikuwa amelala na mpea kifo cha mende. Sasa mimi nikiwa tu kwa njia, nikashtukia tu damu. Kumbe niyo boli ilikuwa imetoka. Na sina kitu yoyote like leso nini kwa mkono ya kujifunika. So nilienda hivi kwa korido fulani hapo, kulikuwa na mti fulani hapo wa matawi. Ilibidi nichukue hiyo matawi nijipanguze nayo, na nichukue zingine niweke kwa panti, ndo yani ni save niende kama pad. Kwa sikuwa na anything kwa mkono like itani save. Hello everybody, my name is Lily Aisha and welcome to another episode of Tuko Talks. Now today I'm sitting with a lady who has such an interesting story. A story I know many of you can relate with. In Kiswahili tunasema kikulacho kinguoni mwako. Now Gertrude, habari yako? Mzuri sana. Karibu. Labda tu utajiintroduce kwa watu wetu pale. Okay. Kwa majina naitwa Gertrude Mirenja. Na mimi ni mama wa mtoto mmoja, and very soon I expect second born. Inshallah. So umetoka wapi home? Nimetoka home ni Western, Vihiga County. But currently naishi hapa Nairobi, Satellite. Nini kuleta Nairobi? Okay, kukuja kwangu Nairobi si kukuja like kwa uzuri. Nilitoka home, after kutoka home, after kusoma, nilisoma nikafika class 7, after class 7 nikatoka class 7, nikaenda kwa kina mama yangu. Nikaendelea huko hivyo class 8, which si kumefanya mtihani wa class 8. Ya kulingana na huyo aunti yangu alikuwa ananimistreat sana. So nilitoka shule siku moja nikapata amenitupia bagi yangu na watoto wake. Alikuwa na watoto matwins. So hao matwins walikuwa wanamuibia vitu, wanaenda wanauza. After kuuza, kuna siku moja walienda wakaiba sahani na vikombe. Unaona hizi sahani zenye unanunuanga like unaweka kwa kabati like ni za wageni. Ya hizo vyombo. Sasa hiyo siku hizo sahani zilikuwa zimeibiwa na vikombe. Nao watoto wake sasa wameenda kuuza. After kwenda kuuza, sasa mimi kutoka shule nilikuwa class 8 term 1. Aya kukuja nakuta huyo aunti yangu analia. Kulia mimi hata nilikuwa nafikiri mtu amekufa. Sasa kuuliza ni nini mbaya. Haya akaanza kuniaccuse akisema sasa watoto ndio walimwambia mimi ndo nimeiba hizo sahani, nimeenda kuuza na hizo vikombe. Which haikuwa ni mimi. Haya sasa nini hivyo nikalia wakanifukuza, wakasema sasa nguo zangu zitolewe nje niende nirudi sasa kwetu. Nguo zikatolewa, nikatupiwa nje. In fact na watoto wake au matwin wakachukua nguo zangu wakanitupia nje. Kunitupia nje sasa nikumbuke niko shule, niko class 8 na niko term 1. Ilibidi sina choice, nilichukua nguo nikatoka nikaenda. Sasa kwenda sijui hata naenda wapi. Haya nikiwa njiani nikakutana na shamba boy. Wanaitonga shamba boy. Hawa vijana wa kuchunga ng'ombe au sasa. Akaniuliza unalia nini? Na nilikuwa mdogo, I think nilikuwa kitu 14 years. Ya hapo hivyo. Mimi nikamwambia nimefukuzwa na aunti yangu. Amesema nimeiba sahani zake na vikombe nimeenda kuuza. Kitu ambacho mimi si kufanya. Walikuwa ni watoto wake.
Najua sasa ni wale identical twins. So huyu mwingine akifanya kitu hata huwezi jua ni nani. Alafu sasa wanadanganyishia sasa walikuwa sasa wakifanya makosa ni mimi. Sasa kuelezea huyo shamba boy hivyo nikamuelezea akafeel hiyo story yangu sana. Alikuwa anaishi kwa boss wake. Akanichukua akanipeleka sasa kwa hiyo nyumba yake ya kulala, unaelewa? Akasema kuja basi uende cause hata nilikuwa yani ilikuwa ni jioni inaelekea saa 1. Na niko very innocent, hata sijui nikitoka hapo kwake naenda wapi. Kaniweka huko. Alikuwa mzuri huyo shamba boy. Akaniendea chakula nikakula. Nikakaa kwake 3 days kwa hiyo nyumba. Mdozi ajui niko huko. Ni yeye tu na mimi tunajua. Hadi kwenda choo. Sikuwa natoka nje. Nilikuwa naenda hapo ndani ananipea mkebe cause ningetoka boss wake angeniona amfute kazi. So aliniambia utavumilia tu. Sasa kaniuliza unataka nini? After hapa unaenda wapi? Nikamwambia mimi sijui hata kwenye naenda cause hata nyumbani sitaki kwenda nyumbani. Maana hata nikienda nyumbani pia nilikuwa nimekosana na mama yangu like adolescence pia ni mbaya. So unaelewa tu ukiwa msichana ni ujui mambo mingi lakini pia saa zingine wazazi hawaelewi. Sasa nilikuwa na stress nikirudi nyumbani madangu ananipiga. Haya. Nikamwambia mimi hata sijui kwenye naenda. Sasa akaniconnectia kazi. Akasema niko na mtu na anataka mtu wa kazi. Uko ile nikwenda kufanya hiyo kazi. Nikamuuliza pesa ngapi? Akasema 1500, 1500. Na hiyo wakati hiyo pesa ilikuwa mingi sana. Per month. Nikafurahi. Nikasema kweli, nikafikiria nikasema sasa cause nimefukuzwa kwa aunti yangu na sitaki kurudi home. Si niende tu nifanyie hiyo kazi. Haya, akaongea na huyo mwenye nilifaa kwenda na yeye, akakubali. Wakanikujia after 3 days. Wakanipeleka. Sasa huyu shamba boy alinipeleka. I think sijui alikuwa ni relative somehow. Akanipeleka kwa huyo mama. Haya, sasa tena kufika kwa huyo mama nikakaa like siku 2 ndo sasa tukaenda kazi. Hiyo kazi ilikuwa Eldoret. Nikaenda nikafanya kazi. After kufanya kazi huyo mama ndiye akanipenda, tukaishi naye vizuri sana. Alikuanga ni policewoman, alafu bwanake alikuanga tu mtu wa ofisi, kazi za ofisi. Haya. Sasa niko mwezi wa 7. Unajua sasa home hawajui niko wapi. Wanafikiria like cause mamangu alienda kwao kuconfirm niko wapi. Akaambiwa nilitoroka. Hawakumwambia walinifukuza. So madangu sasa walikuwa akanitafuta nini wapi? Sipatikani. Sasa wao nimepotea. Sasa mwezi wa 7 ikielekea kuisha. Kwa hiyo tu plot kuna kijana alikuwa hapo hivyo. Sasa huyo kijana sijui niseme alinikatia ama ni mimi ndo nilimkatia sielewi. Manake alikuwa na perfume. Kuna perfume tu yani alinipita hivi perfume yake tu yani ilikuwa very strong. Sasa nikafeel hiyo perfume. Sasa nikaanza like yani kumpenda tu hivyo na yeye pia akanipenda tukakatiana. Akaniingiza box nikaingia box. Basi siku moja huyu boss mwana wa kiume alikuwa ametoka kukuja akapata niko huko ndani. Akaona viatu zangu, ni plot moja, akaona viatu zangu hapo nje. Sasa kuona viatu zangu hapo nje, na mtoto ako wapi? Mtoto ndiye anacheza alikuwa na mtoto mmoja, anacheza na wenzake. Aya. Akakuja kwa hiyo nyumba yao kijana kabisha. Akauliza Gertrude ako wapi? Akamwambia kwa hapa. Mimi kutoka hivi eti kuja uchukue nguo zako ufanye nini? Ukuje uishi huko. Unaacha nyumba unakuja kwa kuishi kwa nyumba ya mwanaume na unaacha mtoto. Na sisi nilikuwa nimeacha mtoto. Mtoto alikuwa na wenzake tu hapo hata nikimsikia akicheza. Sasa hivyo ndo nilitokanga na akanifukuza hivyo kazi kaisha. Sasa after kazi kuisha mimi sasa nikashindwa sasa nitafanya nini? Nitaenda wapi? Sikuwa na other choice. Ilibidi sasa nirudi wapi? Home. Kwa mom sasa. Kwa mom. Kurudi home, wakafurahi sana. After kufika, mamangu akafurahi sana, wakanikaribisha. Wakasema, "Gai mtoto wangu, nilikuwa nafikiri umefanya nini?" Umepotea. Thank God umerudi. Karibu sana. Ndo hivyo sasa, ndo tena sasa maisha home ilianzia hapo tena sasa hivyo.
Haya, wakani accept back. Nikarudiani kwa familia yangu. After hapo sasa si ndio sasa nilianza tu pia kupata connection ya kazi zingine huku Nairobi, hiyo za nyumba. By the way, mimi nimefanya hustle mingi sana. Sidhani kama kuna hustle sijafanya. Kutulia after kwenda home madangu, sasa kuna huyu bradangu mkubwa. I think namfuata mara 5. Alikuwa ameendanga kazi mahali. So hakuwa anakuja home. Madangu akaniambia aje niende nimtembelee kwenye anaka. Ilikuwa ni huko side za Luandeti huko. Sasa hapo ndo nikakutana na kijana mwingine, my first love naweza sema sasa. Ule true love kabisa. Kwa sababu mwingine ukumbuke nilimpenda sababu ya perfume. Si eti nilimpenda, ni sababu ya perfume yake. Sasa huyo ndo nilikutana na kijana wa kwanza. After kukutana na yeye, si ndio sasa nikampenda. Akanipenda, by the way alikuwa kijana smart, handsome nini. Tukapendana hivyo. After kupendana sasa akanipea ball ya kwanza. Huyu kijana sasa after mimi kurudi hapo tu kulikuwa na hoteli yao hapo tu Luandeta I think. So na alikuwa tu hapo. So alikuja kwa hiyo gari, I think alikuwa anajuana na watu I think ni derema makanga wa hiyo gari. Alikuwa anajuana na wao. So akaingia kwa hiyo gari, akakuja akanikuta, akanisalimia na akaniomba na namba na nikampea. Kumpea hivyo sasa ndo tulianza hapo chats tukakatiana hivyo. Na ulienda kwa brother yako? Ama ulibaki hapo after tushakatiana sasa walinirudisha na hiyo gari. Akaniweka kwa bradangu, ndo sasa nikashuka nikaenda kwa bradangu. Ndo sasa alinipea mimba ya kwanza. Kunipea mimba ya kwanza baadaye nilikuwa nimempenda sana. So hata kubeba ball yake haikuwa issue. Nilifeel tu like hivyo nataka. Ali accept ball na akakubali na akasema atalea. Mimi pia sikuwa na shida nayo. Nikaenda nikabeba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. I think mwezi wa 3, sijui mwezi wa 3 ikielekea 4. Hata niseme ilikuwa miezi 4. Nikaambia in-law yangu, niko na mimba nini, haikuwa imeanza kushow by the way. Niko na mimba. Sasa huyu in-law yangu kumwambia hivyo, sasa sijui ni nini ilikuwa shida yake. Akaniambia aje ati niende nitoe. My in-law side yao. Okay, sasa ni brother, babake na babangu brothers. Alafu sasa like bradangu mwingine amemuoa, unaelewa? Okay. Akaniambia kuna mahali aliendanga katolewa mimba, which kitu hata mimi hata sikuwa ijua mambo na kutoa ball mimi. Ilibidi nikamuuliza ni wapi, ati fulani hivi. Niliendanga hapo, huyo mtu anafanya vizuri sana ball, atakutolea ball vizuri. Unajua mimi sikuwa nafikiria ni mtoto already amejiunda. Nilidhania maybe ni blood bado. Haya, akafanya nini? Akanipeleka. By the way sikuwa nataka kabisa, lakini sasa ile venye aliniongelesha kamli nini, mimi nikaona maybe nikitupoa, unaelewa? It's okay kutoa ball. Mimi nikaingia box. Nikasema wapi? Twende. Na sijaambia baba mtoto. Sasa mimi niko kwa gari, kitu inanisumbua. Naenda yani nikiwa 50-50. Sitaki sikuwa sure. Haya, nikampigia simu nikamwambia, by the hiyo time nilikuwa nimemuomba nianze kununua tunguo. Akasema atanitumia. So hakunitumia. Akapiga simu akasema hajapata, lakini akipata kinitumia. Atanitumia. Sasa before nimwambie nilikuwa nimeambia best yake. Niko na ball hivi na hivi. Na sasa after kuambia huyo best yake akanishtua. Akasema, Geti, kuna ball. Na venye Edu ako shule. Nikashtuka shule. Sasa unajua best yake ndo aliniambia ako shule. Hapo ndo ulijulia. Sasa hapo ndo nilishtuka. Nikasema ako shule. Ati ako shule. Ni mwanafunzi wa university ama wapi? High school. Alikuwa high school, I think form 4 ni venye tu maybe circumstances zilikuwa zimefanyika maybe aendi. Nikashtuka. Sasa hiyo kitu pia ikanisumbua. Sasa pia hii ilichangia kutoa pia. Sasa mimi nikampigia simu nikamwambia aje niko kwa barabara na mimi naenda kutoa ball. Yeye akaniambia, by the way nikataza, akasema usijaribu. Nimekataa mtoto? Hapana. Usijaribu, wewe fanya nini? Rudi nyumbani. Mimi naye
huyu inlangu ananipusha, ananiambia aje twende. Si tukaenda tukafika, nikatoa ball. Kalalishwa hapo kwa kitanda kama kawaida. Mimi hata sielewi kama alikuwa dokta ama alikuwa dokta kienyeji, sielewi. But sasa kanifanyia mambo. Mimi nikafidhania maybe akitoa inatoka after some few dakika kidogo. But sasa haikutoka. Kurudi home nikakaa na hiyo ball. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaanza kushuku. Nikaanza by the kufurahi. Nikasema Mungu asanti. Hii ball ijafanya nini? Ijatoka. Nikaanza kufurahi, kumbe sijui maybe imedelay tu, lakini baadaye itakuja. Haya, ikakaa siku ya 4, ya 5. Sasa hii siku ya 6 uncle yangu alikuwa amekufa by then. Ilifaa zikwe. I think it was on a Saturday. So ilifaa zikwe na huyo uncle yangu. Sasa huko kwenye niliendanga nikafukuzwa. Mwanaume alikuwa mzuri sana. Alikuwa pia ananipenda sana. Lakini sasa bibi yake, aunti yangu, ndiye alikuwa mbaya. Sasa alikuwa amekufa. Sasa ilibidi sasa niende nimzike. Unaelewa? Sasa nilisema tu lazima nitaenda kumzika. Si boli hajatoka. Nilikuwa nimefurahi. Na mimi Mungu asante, na sitairudia makosa kama hiyo. Haya, tukaenda tukamzika. Unajua sasa nilienda na huyu in-law yangu na mama mwingine na mimi. Sasa kuenda katika ile tu unajua tunatembea ni mbali kidogo, na si mbali sana na home. Tunatembea tu tukafika huko like kitu kama saa 1. But before tufike kutembea, hiyo bole ilikuwa inaniuma kwa barabara. Natembea kidogo naumwa. Natembea like kama mtu nataka kuzaa. Nikamwambia hapana, mimi sitafika kwa matanga. Niendeni, wacheni mimi nifanye nini? Nirudi home. Wakakataa, wakasema hapana, jikaze tu twende, tuko karibu kufika. Wakanikaza hivyo, tukaenda. Though by then nilikuwa natembea kidogo, nakaa chini. Na relax hiyo kitu like ilikuwa inanikata uchungu. Like ikitulia ndo naanza tena kutembea. Tukaenda, bahati mzuri tukafika home around saa 2 hivi. Haya, kufika kwenda tu, nilifika tu hivi, nikaenda tu kidogo kwa kitanda. Kukaa tu hivi kidogo kwa kitanda. Nukumbuke sasa hiyo ni matanga, kila mtu ako hapo. Crowd yenye imejaa hapo ni like kila mtu. Relatives wote wamekuja, wako hapo nini. Sasa nilifika, kulikuwa na kitanda hapo hivyo kwa bedroom. Cause mimi naumwa najielewa, nikaenda tu na nikalala huko. Kulala huko. After some 20 minutes hivi, sikuamini mtoto akatoka hapo kwa watu. Imagine mtoto akatoka. Na unajua mimi nilidhania like maybe itakuwa tu like ni damu hivyo. So mtoto akatoka. Mimi sasa nilisikia tu kitu imetoka like moja tu like ilikata tu nikatoka. Kuangalia hivi ni mimba. Kuangalia hivi ni mtoto. Alikuwa mrefu kama babake, alikuwa amemea nywele, alikuwa mtoto. I thought maybe katakuwa tu maybe kitu kidogo tu, lakini alikuwa mtoto already. Mimi kuona hivyo nikafeel, nikaanza kulia. Nikasema kikweli huyu ni mtoto, ningemwacha afanye nini? Agrow. Nimefanya nini? Nikaanza kuregret, nikaanza kulia, nikaanza kujichukia. Na saa hizo watu wako hapo, kila mtu wako hapo, unaelewa tu wa mama na vitina zao. Alafu pia mamangu alikuwa na stress za kumpoteza brother yake. Sasa kaenda kaambiwa, msichana wako amefanya nini? Ametoa mimba. Unajua sasa saa hizo wanasema ametoa mimba. Hawataki kujua hata ni nini imehappen. Saa hizo ni umetoa mimba. Mama kukuja sasa kuniangalia. Akutua hapo, yani sasa amekasirika. Nimekuja kumwaibisha kwa matanga, unaelewa? Sasa ikakuwa hivi after huyu mtoto kutoka. Sasa huyu mwenye alinipeleka, sasa huyu mwenye in-law yangu sasa, a partner in crime. Haya, akakuja, madha kamwambia, si wewe ndo umefanya hiyo maneno na huyu Geti. Ushughulike. Sasa ikabidi huyu in-law yangu amechukua karatasi, amekuja hapo, amenipanguza like kitambali nipanguza, na akachukua karatasi, akachukua huyo mtoto
Akamfunga na akamweka ndani, na ni usiku inaelekea saa 3 saa 4 hivi. Aya, after kufanya hivyo sasa, ilibidi huyo mtoto amelalapo, tumelalapo na yeye. Asubuhi mapema nikaambiwa nitoke niende nimzike. Nikatoka 5, ilikuwa ni 5 like around 5 hivi, so hata sikuzika huyo anko yangu. Niliacha nikatoka, huyo eneo yangu akanichukua akanifanya nini, akanipeleka home. Yenda alienda na akachimba kaburi na tukazika mtoto. Nukumbuke nimembeba kwa karatasi kwa juala na bado na bleed Sasa tukaenda akachukua mtoto akamzika. After kumzika sasa mimi yani niko tu na stress, yani nimejichukia. Nimeanza kuregret kwa nini nimeua na si kupenda kwangu, hadi nikaanza kuchukia huyu eneo yangu, cause kama si angeniambia twende cause si kwa nimekataa hiyo ball na baba mtoto hakuwa amekataa, lakini sasa yeye ndiye alinipush, nikaenda nikatoa huyu mtoto. Haya, after shazikwa hivyo Maadhezi tulimwacha kwa matanga, mimi nikakuja na huyu eneo yangu. Maadhezi I think alizika leo, wakakaa kesha, akakuja hiyo kesho ingine. Kukuja sasa, si unaelewa tu Maadhezi naye ako na hasira na mimi obvious. Akanigombanisha. Ni nini unakuja kufanya huko kwa matanga, sijui nini story kama hizo, akanigombanisha. Mimi naye nikafeel. Unajua bado niko na ile guiltiness. Bado inaniumiza. Maadhezi ndio yananiongezea pia story, ananiongezea pia maneno. Stress. Nikafeel. Aya, after kufeel hivyo, nikasema hapana, mimi hapa sitakaa. Cause babangu alikuwa bado hajakufa, alikuwa bado hai. Mimi nikaona hapana, sijapona bado na bleed, si ndio? Ndio damu imereduce lakini bado kidogo. Nikapanda gari, nikasema hapana, nilikuwa na 1000 ngapi? 1000. Nikapanda gari nikasema naenda Nairobi. Hii aibu staki. Cause obviously ukumbuke tulitoka na mama mmoja hapo, obviously atakuja kwa village tena aseme mshene yote. Haya, nikasema hapana, mimi nitapanda, sitaki maneno. Heri tu niende mbali tu nisahau na hii story. Nikapanda gari, nikakuja Nairobi. Ndio nilikuja satellite. Sasa sijui hata nakuja wapi, lakini nilikuja nikaanza tu hustle, nikakutana na mama mwingine hapo. Huyo mama pia nikamuelezea shida yangu, nikamwambia mimi yake nimetoka ushago, nimekuja huko Nairobi na hata hivyo sina relative huko satellite. Aki natafuta tu hata kama ni kazi tu ya nyumba, niende tu nikae huko. Huyu mama aliniconnect na kazi, mama mwingine tu hapo satellite. Nikaenda nikamfanyia kazi, by the way akanipenda sana, si nimesave tu pesa. Aya, nikaenda hapo satellite, kulikuwa na fundi mwingine na shona nguo. Sasa yeye alikuwa amejenga hapo like kakibanda yake, anaishi hapo, anashonea hapo. Nikaenda nikamuongelesha, nikamwambia haki mimi nataka kuuza kahawa. Na sina mali, sitaki kuuzia kwa nyumba. Unajua sasa yeye ajui hata nafanya nini kazi ya nyumba. Sasa mimi kwa akili yangu nitafute nyumba, alafu nitafute kitu ya kufanya ingine apart from kazi ya nyumba. Nikamuelezea, nikamwambia nataka nikuje nifanyange hapa, nipikiange hapo kwako. Utanikubalia? Yeye alinikubalia. Nikaenda, nikanunua sufuria, nini hizo vitu zote, nikaanza kufanya nini? Kupika kahawa. Sasa kupika kahawa, hapo tu kwa kahawa kulikuwa na pool. Sasa kwa hiyo pool ndo nilikujanga nikakutana na baba mtoto wangu sasa. Pool ile ya kucheza. Ndio sasa nilikujanga nikakutana na yeye hapo. After kukutana na yeye hapo, unajua sasa mimi already niko na nyumba yangu. Tu haina kitu bado. Ni nyumba tu. Nilikuwa nalalia by the kwa carton. Siku hata nimenunua mattress. Nilikuwa tu nimenunua ka stove, tu vyombo kidogo na cartons na shuka, unaona. But yeye alikuwa bado anaishi na baba yake. Sasa yeye nikamuuliza unaishi wapi? Akaniambia naishi na brother yake. Hakuwa anataka kuchoma naishi kwao. Aya, akaniambia naishi na baba yake. Sasa hapo ndo hivyo tu. Sasa kidogo akakuja, akaenda shule. Like college. Okay. Kwenda college, si ameniacha.
mimi bado naendelea tu na kawa yangu. Akanipea but alikuwa anakuja weekends. Kuna shule iko huko Kibi tuko ndo alikuwa ameenda kusomea. Ukuja anakuja sasa like Saturday, anarudi Sunday. Si ndo tena nikashika mimba ingine sasa hapo. Kushika mimba ingine, nikamwambia by the way, unajua sasa nilikuwa na ile uoga sitaiza na sitaishika mimba, maybe tumbo yangu imekuwa damaged, tunaelewa? Sasa nilikuwa tu na ile haraka nishike ball nizae nione mtoto wangu. After mwezi mmoja hivi, kaambia ball imefanya nini? Nilikuwa kwa njia by the nikienda home, like ilikuwa tu karibu kwa polisi. Sasa mimi nikiwa tu kwa njia, nikashtukia tu damu. Unajua mimi nilikuwa napenda miniskirt sana. So nilikuwa nimevaa miniskirt. So kujiangalia hivi damu inatiririka. Kumbe niyo ball ilikuwa imetoka. Na sina kitu yoyote like leso nini kwa mkono ya kujifunika. So nilienda hivi kwa korido fulani hapo, kulikuwa na nyumba. Hiyo tu korido yenye huyu sasa kwa best yangu mwenye alikuja sasa kaingia hapo, nikaanza kumchapia hapo. Same plot kulikuwa na choo hapo hivyo, na hizo choo zilikuwa karibu na fence sana. Nikaenda na mimi nione ni nini mbaya. Kwenda nikajipata na blade. Niyo ball sasa nimemiskari. Ikatoka. Kutoka akienda mzito. Nikasema ni nini sasa, nikajiuliza maswali. Nikachukua sasa, unajua niko kwa choo kwa plot ya wenyewe. Na kuna watu wameniona nikiingia huko wanashindwa huyu ameenda nini, nimekaa sana kwa choo. Baadaye nilienda nikakaa sana. Sasa hiyo choo ilikuwa like mapati metoboka. Mimi na kulikuwa na fence. So kulikuwa na mti fulani hapo wa matawi. Ilibidi nichukue hiyo matawi nijipanguze nayo, na nichukue zingine niweke kwa panti. Ndo yani ni save niende home kama pad. Kwa sikuwa na anything kwa mkono like itani save. Na panti ndo hiyo imejaa nini? Damu. Nikachukua hizo matawi nikajiekelea. Ndo hiyo mimi home mbio. Haikuwa mbali sana na home. Nikaenda nikachange. Kuchange sasa ndo nikachukua simu nikapigia sasa baba mtoto nikamwambia nimehave miskari. Nikaingia kwa nyumba nikalia ni kama nime-kneel down. Nakumbuka hata kuna siku nikiwa tu huko home Ushago, like nilikuwa nimetumwa kwa duka. Sasa mamangu alikuwa amenituma kwa duka. Sasa hapo kwa duka kulikuwa na wamama. Nikasikia wanaongea, huyu mwingine anaambia mwingine, mimi akistaiza tena. Uchungu nilisikia. Sitawaiza tena. Wacha nilewe wenye nikona. Sasa mimi kusikia hivyo, hiyo uoga nikiwa mtoto bado class 7. Nikapiga, nakumbuka nilipiga magoti kwa barabara, katikati ya barabara kwa rough road fulani hapo huko. Nikabeba mikono juu nikaambia Mungu, Mungu, usiai nipea mtoto tena, sitaki kuzaa. Cause unajua wa mama amenitia uoga sasa, sitaki kuzaa. Sasa nikakumbuka hiyo kitu. Nikasema maybe ni ile magoti nilipiganga kwa barabara ndo manake nafanya hii mambo, ndo manake hii mambo inaniapenia. Mungu nisamee. Nilikuwa mdogo, nilikuwa mtoto, nilikuwa very innocent. I didn't know what I was saying. So tu Mungu nisamee. Nililia by the way. I remember nililia 1 hour. For 1 good hour nikilia tu nikiomba Mungu msamaha tu. Kama tu ni kutoa hiyo mimba na hiyo kupiga magoti kwa barabara nikaomba Mungu msamaha. Nikakuja sasa nikiwa hivi mkubwa, nakumbuka watu wanaomba msamaha wapewe watoto, na mimi sasa nilikuwa napiga magoti nisipate mtoto. Nikalia, nikarudi normal. Life ikaendelea. Bwana akakuja akamaliza shule, tukaendelea sasa na maisha. Ndio nilikujanga nikapatana na ubeshti yangu. By the way alikuwa anauza kwa Wines and Spirit hapo hivyo. So unajua bwanangu alikuwa analewa kidogo. Na pia bwanaka alikuwa analewa. Ndo tukajuana hapo, tukakuwa marafiki kabisa, marafiki, yani best of friends ever. Hata ungejua ni rafiki yangu, ungedhania ni sister yangu. Unajua sasa nilikuwa na ile haraka kushika mimba sasa. Sasa niko na wasiwasi kabisa. Nikashika mimba ingine 2015. Sasa ya mtoto wangu mwenye niko naye saizi. Nikashika 2015, yeye pia akakuja akashika mimba 2015. Tukakuja tukazaa. Same here 2016 January.
Mimi nikazaa Januari, yeye pia kazaa Januari. Mabeshte kabisa. Kabisa. Sasa mimi unajua sasa ilifika 8 month nikaenda home kwa kina bwana sasa. Kwa sikuwa na anything, nilikuwa bado yani sijajipanga. Ni ile tu yani tamaa ya kupata mtoto. Nikaenda nikazalia huko. Kuzaa nikazaa vizuri. Aya, sasa kurudi huku Nairobi. Kama msichana kingine hapo kwa ploti kalikuwa kanavuta like bangi nini, kakakuja kananiambia after sasa kupeleka nishazaa nimerudi. Sasa tena nimerudisha mtoto aende aombewe. After sasa kurudi ananiambia kwani wewe ulienda nyumbani ukaachia nani bwana wako? Nikamwambia unasema nini? Bwanangu nilimwachia nani? Eti beshte yako. Beshte yako alilala hapa kwako. Huyu wa Wines and Spirit. Huyu sasa beshte yangu. Mimi sikuamini hiyo kitu. Unajua sasa venye huyu msichana alikuwa mlevi anavuta bangi. Mimi nikaona hiyo ni bangi yake na anapendi huyu msichana. Wacha tu maybe nichukulie like hiyo tu ni viti. But nakumbuka nilipiga magoti chini nikaambia Mungu kama hii story yenye huyu dema ananiambia ni true. Wacha tu mimi mwenyewe nikuje tu nika find out na nikampate. Ikakuja hivyo nikamuuliza. Akasema wewe ni beshte yangu. Surely nitakufanyaje kitu kama hiyo? Mwenye amekwambia hizo vitina amekudanganya. Ni yule tena anataka kutukosanisha mimi na wewe. Ikaisha hivyo. Tukakaa 20 hiyo ni 20. Hiyo kitu ina happen 2018, 2019 tuko mabeshte. Haya. Unajua tulikujanga tukaseparate na bwanangu. Cause alikuwa maybe vita ameanza kulevi, so nilikujanga nikajitenga kando kiasi. So ya makofi mateke ama vita ya mdomo. Like vita tu ya mdomo, saa zingine maybe akuje. Unajua bwanangu by the way akiwa mlevi ni mchukuzi, lakini akiwa tu soba hivi is a very good person. So hiyo siku akakuja hiyo siku sasa alikuwa amekuja hapo hivyo. Nikaambia ubeshte yangu alikuwa sasa si ndo nikakuja hapo nikamwambianga story. After kumueleza hiyo story ameruka. Aya, tukaendelea tu kwa mabeshte. Hiyo 2020 wakati wa corona. Bwanaka alikuwa anamchapa akisema na mdanganya anaenda na mabeshte wake hivyo vitu kama hizo. But sasa mimi nikamuuliza kama beshte yake akakataza kabisa. Akasema hiyo ni uongo bwanaka na mdanganyishi. Unajua sasa niliamini ubeshte yangu. Singeamini bwanake. Lazima umwamini. Singeamini bwanake kabisa. Ikakuja ikakuwa hivyo. Tukaendelea tu kwa mabeshte. Sasa hiyo siku moja ilikuwa naosha vyombo asubuhi. Kaniambia Geti naenda kwa beshte yangu anipe 50 bob yangu nifanyie nini? Nilimfulia. Alafu after naenda mahali sidhani kama tutaonana leo. Kumbe sijui anakuja kunichunguza kama niko available aende kwa bwanangu. Sasa hiyo siku around saa 1 jioni. Mimi nimepika, nakumbuka nilikuwa nimepika rice hiyo siku. Cause ndio hatuko na bwana yangu. Lakini sasa nilikuwa napika na mserve cause alikuwa bado ananibaia food. Though hatuko pamoja lakini alikuwa ananijali. Sasa mimi nimepika hiyo siku na mpelekea chakula. Kumpelekea chakula kawaida yake anatakanga ni have time na yeye, nikae na yeye story hivyo, si ndio? Lakini sasa hiyo siku alikuwa so suspicious sana hadi nikamsuspect. Aliact very yani fishy sana. Alikuwa yani ananiharakisha nitoke. Which nilikuja nikasema hapana. Sitamuonyesha kuna kitu nashuku hapa. Mimi acha niende kwangu. Amko mbali? Amko mnaishi mbali? Karibu sana. In fact ni karibu na police station. Na kulikuwa kumenyesha hiyo siku. So nakumbuka nilienda kwangu. Na kwangu ukumbuke nimeacha mtoto akilala peke yake na nimemfungia. Na ni wakati wa curfew saa 3. 2020 kweli. 2020. Nikafika hapo kwa mlango. Nikafungua tu mlango vizuri niangalie tu mtoto nani. Tena nikarudi nikafunga. Nikaenda. Kwenda nikapata nikasema nilikuwa nimesema hata kama nikushikwa na curfew wacha nishikwe, lakini tunataka ni confirm tu bwanangu kwa nini ameactive leo. Kwenda nikaenda polepole kufika hapo kwa mlango I think mwenye alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba alikuwa ameka lock. Sasa kuweka lock kuhama alibomoa. So kulikuwa na kashimo kama mbaki hapo. Sasa nikaenda nikachungulia. Ilikuwa ni single room. Sasa kuna venye kiti ilikuwa imewekwa hapo, alafu TV iko hapa. Sasa kuna venye unalala kwa kiti hapo alafu una watch TV. Mimi nikaona
miguu 4 ndani, sioni vichwa. Obviously mguu 2 najua ni za bwanangu, hizi zingine sijajua. Though nimeona skirt alikuwa amevaa, ni hiyo skirt yangu nilikuwa nimempea. That hiyo siku tu kwanza nilikuwa nimempea. Hiyo siku alikuja kukuona kwa kuosha vyombo. Alikuwa amekuja nikampeanga hizo nguo. Hiyo skirt na nguo zingine. So alikuwa amevaa hiyo skirt. Nikaona nguo zinafanana. Obviously singedhania ati ni yeye. Nilijua nguo zinafanana. But sasa sijaona kichwa. Sasa mimi nikajaribu kuchunguza sioni. Nikaona kitu ikasema tu gonga mlango. Nikabisha mlango. Kubisha mlango bwanangu thank God alikuwa na CD. Alikuwa amevaa CD. Aya. Koli ngoja. Ulikuwa unaona kila kitu? Kichwa tu ndo usioni, lakini huku kwa miguu naona. Unaelewa? Cause alikuwa amelala like huku kwenye shimo ilikuwa side za miguu. Lakini sasa huko nilikuwa najaribu nione huyo dem lakini simuoni. So nikaona by the alikuwa amelala na mpea kifo cha mende. Geti wewe. Sasa mimi bwana kugonga mlango bwana kashtuka. Ana nini ukumbuke kwa hiyo nyumba kuna giza lakini ni TV inawaka. Sasa namuona tu anaamka na kuja, namuona tu vizuri. Anazima TV. Namwambia acha kuzima TV, nishaona everything. Wewe kujifungue mlango niambie ni nani uko naye hapo ndani. Ndio maana kumekuwa na haraka niende, si ndio? Akakuja akasimama. Sasa alikuwa naangalia kitu yenye huyu demo atajifunika afanye nini atoroke. Baadaye akakuja akafungua mlango. Kufungua mlango nakumbuka amezima sasa TV ni giza ndani. Na sijaona bado demo sura. Haya, sasa akasimama hapo kwa mlango ananiambia niingie. Mimi nikamwambia hapana siingii kama hujafanya nini? Hujawasha nini stima. Hebu washa stima nione una. Ndo niingie. Siwezi ingia kwa nyumba iko na giza. Akakataa. Si aliniweza, akanivuruta. Nilikuwa nimesimama hapo kwa mlango wao akonda. Alinivuruta, akaniingiza ndani. Ndio sasa huyo demo akapata chance akafanya nini? Akaepa. Gai kuepa nikaambia tu Mungu nakumbuka niliomba nikasema unionyeshe tu kama huyu bwana ananicheat, kama ni ukweli ama ni uongo. Huyo demo asitoroke kama sijamuona. Ukumbuka ametoka kwa nyumba kama sijaona sura. Aya, sijui nguvu na amenishikilia kwa kiti. Bwanangu amenishikilia kwa kiti, yani ameniweza na nguvu. So niliomba tu sijui nguvu zilitoka wapi. Alinishikilia like for 30 seconds hapo. Nilijikuta tu nimetoka. Nimefanya nini? Nimemfuata. Sasa kumfuata hivi nikapata demo ako hapo kwa gate. Anachungulia kama kuna kara. Cause ni karibu na police station by the way. Na ni wakati wa kafyu na kulikuwa kumenyesha. Anachungulia sasa kama kuna polisi anakuja. Haya. Nikasema kwenda hapo. Guy ni Lydia. Anaitwa Lydia by the way. Kamuuliza, Lydia, ni wewe? Ni wewe? Mimi nilidhania ni mtu mwingine lakini singedhani ni wewe. Haya ndo hako mbio. Kakavuka barabara hata karibu sana gari mkanyaga kivuka barabara. Akaenda, unaona hiyo plot nimekuambia boli litokea nikaingia kwa choo. Akaenda hapo sasa. Nyumba zimejengwa mapati side na side alafu katikati kuna corridor. Akaingia kwa hiyo corridor. Kuingia kwa hiyo corridor mimi ndio hiyo maskari by the way pia walikuwa kwa hiyo plot but hawakuwa kwa uniform. I think walikuwa wanaishi kwa hiyo plot. Ndio sasa mimi nampiga nikimuita mwizi. Unajua sasa namfuata nikimuita mwizi. Na hiyo plot aliingia ni karibu pia na polisi. Watu ndio hao si wamekuja sasa wameanza kujaa na kumenyesha. Sasa mimi ndio huyo namchapa. Hadi nakumbuka kumchapa hivi yani hata mkono haina nguvu. Nilikuwa nimeishiwa na nguvu. Yani sijui. Ningekuwa tu na kitu hapo ningemgonga nayo lakini hata nguvu haikuwa kwa mkono ya kumchapa. Si ndio Kara akakuja. Watu sasa plus au makara wanaulizana ni nini. Mimi nikamwambia Kara usimuulize ni nini. Sasa ndo hivyo wakati nini akakataa kuongea, akatoka. Kara akasema basi kama mtaki kuongea ni nini, endeni. Toeni hapa kelele. Si tukatoka, yeye akatoka wa kwanza mimi nikamfuata nikimsomea, nikimuongelesha vibaya, unaelewa? Ile uchungu. Ile uchungu. Ati geti ni shetani, nisamee tu, acha tuende tu nikuelezee story. Na mimi unanielezea nini Lydia wewe? Kumbe ukikuja kwangu ulikuwa unakuja kunichunguza kama niko available ama si uko available ndo uende kwa bwanangu, si ndo? Kakuja ikaisha hivyo. Hakuisha hivyo sasa badala kuwe sorry, haikuwa sorry. Anaenda sasa kwa marafiki wangu.
anawaambia venye sasa mimi, anawaambia sasa negativity kunihusu. Naambia venye mimi ni mbaya, venye mimi, imagine kitu ili happen. Sasa nawaambia namdanganyishia. Na ni kitu ili, hadi nilikuwa nimerekodi kwa simu. Everything. Hadi venye bwana alikuwa ananiomba msamaha. Kwa sababu bwana alikuja kaomba msamaha. Unajua bwanangu na bwanake ni marafiki. Alafu sasa mimi na yeye marafiki kabisa kabisa. Hatukuwa tunaachana. Sasa kaniomba msamaha. Nilikuwa nafikiria maybe ni mtu ule maybe atakuwa na, unajua kuna tu venye ukikosea mtu na feeling guilty. Sasa yeye hakuwa hivyo. Tulikuwa tunakutana na yeye mpaka hata sasa tukikutananga anacheka tu mwenyewe, unadhani anacheka. Hata yani akwe huko mbali anione na huko utasikia tu amecheka. Sasa hiyo siku hasikii kitu. Asikii, yani sijui yani wanga na nikejeli ama ni nini. Sasa after 3 days bwanaka akamchapa. Akamchapa akafaint. Kufaint ile ya ukweli. Sasa ni wamama wa plot walimbeba kwa mgongo kama mtoto mdogo wakimpeleka tu hapo tu penye hiyo incident ilikuwa inapenia, opposite kuna OC. Wakampeleka hapo kwa OC. After kumpeleka hapo OC, si akatibiwa nini akarudi nyumbani akakuwa sawa. Sasa tunakutananga tu na yeye anacheka tu, yani anione tu hata na mbali ama nikotuma cause duka tunaenda place moja maji tunachota mali. So tunashindanga tunaonana. In fact hata hiyo nyumba ako ndani saizi ni mimi nilimpelekanga hapo na bado ako hapo na hatuishi mbali na yeye. So tangu aswe ndo hivyo akaswea kuwahi kubali hiyo story, alikataa kabisa mpaka saa hii after sasa kuchapwa na bwanake akafaint hivyo. Sasa saa hii akiniona tu anachekanga tu, yani hata kama ako peke yake unasikia tu amecheka. Na yeye bado ako na bwanake? Yeye alikujanga pia bwanake akaendanga, wako naye pamoja. Hapo tu karibu na kwako. Hapo tu ajaiama, hiyo tu nyumba nilimpeleka hiyo. Baada ya kutua hapo. Na wewe after sasa bwanako akakuja kukuomba msamaha? Bwanangu sasa alikuja kaniomba msamaha. After kuniomba msamaha akasema hiyo story ndio nakubali nilikukosea. Nisamee tu na life ifanye nini? Iendelee. Mimi naye by the nilimforgive. So mtu ameomba msamaha utakataa kumforgive. Nilikuja nikamsamee. Saa hii tuko pamoja. Na ndio babao mtoto sasa na expect juzi. Na akakuja akani-support by the way. Saa hii nikafungua biashara. Hiyo biashara bado ni biashara bado mpya, ijashika. Bado in fact kwanza hiyo pesa nilikuwa na save. Huyo beshte yangu anakuja nafungua hiyo mkebe na mpea. Si nimekuambia ilikuwa ni pesa ya biashara. Nilikuwa na save naeka. So hata naweza sema yeye ndiye alinirudisha nyuma. Sasa hii maybe biashara yangu ingekuwa imegrow niko mbali, lakini bado but naomba Mungu unajua itagrow. Biashara yako ni ya? Okay, nauza nguo na cosmetics. So bado sina stock Au unauzia wapi? Hapo tu home? Hapo tu seti. Seti. Hapo tu satellite. Keti. Na unaongeleshanga ODM siku hizi? Okay, simuongeleshangi cause nikikutana naye anachekanga tu. So unaona. Hakuna urafiki. Hiyo urafiki pia ulisema utaki. Hakuna. Na ajai kuwa ati nini sorry nini. So mimi naonanga tu yani ananikejelingi tu yani akiniona tu hivi. But bwanake tunaongeanga naye, wanaongeanga na bwanangu, lakini yeye mimi na yeye atuongeangi kabisa. Hadi kuna siku niliendanga kwake ×2. After kumuonya mara ya kwanza hakusikia, sasa mara ya pili akanishikianga kisu. Kisu. Akasema mimi nitakudunga na hakuna penye utanipeleka. Mimi nikakaa chini nikasema cause yenyewe mimi nimejileta kwake niko makosa. Wacha nifanye nini? Nijitoe. Si tunakutananga, tutakutana kwa njia tutaulizana hiyo maneno. Cause unajua kitu inge happen ingekuwa ni mimi ndo niko cause nimeenda kumtafuta kwake. So nilijitoa tukapatana kwa barabara. By the hadi saa hii ako na mimba. Wakati pia mimi niko na mimba. Tukakutana kwa barabara. Nikasema acha nijitoe kwake cause yenyewe mimi niko na makosa nimejipeleka kwake, acha nijitoe nifanye nini? Tutakutana kwa barabara tutaulizana. Si nikakutana naye kama amebeba maji, mimi pia nilikuwa nimeenda ya maji. Nikamuuliza Lydia, nilikuja kwako jana si ndio ukanitoa na kisu. Alinitolea kisu akanishikia hivi. Na unajua sasa nashika kisu tu na akona mtoto kwa mgongo. Alikuwa amebeba mtoto kwa mgongo. So mimi nikaona hii kisu inaweza leta shida
cause already ako na mtoto kwa mgongo, maybe hata akate mtoto ameseme mimi ndo nimechukua kisu nikakata mtoto. Tukakutana naye kwa barabara, nikamuuliza, akasema haki mama Hansel, niko mgonjwa, niache tu. Sasa unajua sasa amerudi chini, anajua sasa kwa njia hakuna venye atafanya, hakuna venye atafanya. Akarudi chini akasema, mama Hansel, niko mgonjwa, nimezika mama yangu juzi. Sasa sijui watu wanasemanga eti yeye anasema mama yake amekufa, lakini on the other side unasikia maybe anadanganya, so hata huwezi elewa. Hivyo ndo aliniambia, by the way, nimezika mama yangu juzi, sitaki stress, acha tu niende na niko mgonjwa. Na amebeba maji. Unajua kama ningechukua hiyo maji, kwa si eti mtu wa mwili kubwa, nikamwili tu kadogo tu. Ndo hivyo sasa. Geti kweli umepitia. Lakini ndio nilikuwa nasema, saa zingine wanasemanga si mimi nilisema, ni wahenga walisema kikulacho kiapo tu iko hapo kwa nguo yako. Imagine. Na in fact hata hiyo siku ndo nilielewa hiyo msemo. Unajua nilikuwa nasikia tu kikulacho kimoni mwa. Nasikia tu shule. Nilikuwa nasikia tu ama rafiki yako ndiye adui yako. Lakini sikuwa najua maana yake. Ndo nilikuja nikajua maana yake. Yeah. Lakini at least tulisameana na bwanako, mkarudiana na sasa mko sawa. Sasa tuko sawa. Kama ile urafiki iliisha, I think urafiki unaweza pata rafiki mwingine. So guys, that has been Gertrude's story. I'm sure many of you can relate to it, having that, as she said, adui yako, rafiki yako ndiye anaweza kuwa ni adui wako. But I'm happy that at least walirudiana na bwanake and they're settling in, they're having a second born, na kuwish all the best kwa mtoto wako. Thanks. At least tunajua things are okay hata with you, na uliacha kusikia uchungu ya ile mtoto ulitoa. Yeah. I mean, circumstances zingine so happen to when life moves on. But I'm happy. Nakutakia kila laheri. Ukiza please tuite tukuje baby shower. Before uzae tuite baby shower, na ukiza tuite tushikilie mtoto. Amen. So guys, thank you very much guys for being with us throughout this whole Tuko Talks. Remember to subscribe to our channel for this and more content. And also, if you have any story, remember to reach out to us via our email addresses that we will pin on the description box. From me to you now, I say thank you very much and have yourself a lovely, lovely time. Thank you.